Yaani hadi umejibebea githeri. Ah, sio. Eh? Haja kula. Niko sawa. Sawa kabisa. Eh? Jeki, yaani umekufia bibi yangu kabisa. Eh? Yeah, ama ni sisi yangu? Eh? Kuna crushy. Uko na crushy. Say hi. Say something to your crushy. No, no, na reda huko mia githeri. The second githeri man. Mm. Ariuta uma. See position. Body. Wega fio. Kai. Yes, ni mbaya. Ai. Wewe ni wewe unasema ni mbaya. Alipongana na nini bala nitakuka. At least amekuona tu aezi odoka hapo. Crushy wa Shirley Howard. Yani si yemene na akakubai hadi jugu. Kai. He's so generous. So generous. Mario. Bwegze mini yamba. Bwegze hivi. Amo juangi yo. Doi. Acha mtukimbia si strong ya. Sa pamoja? Sa. Oneni sasa, oneni kijana akiwa kwa mapenzi. Kijana akiwa kwa mapenzi. Hey. Eh? Eh? Uko shua ati alikuwa anaongea na jamaa. Si ni mapenzi? Mapenzi. Anaweza ili mguu hivyo. Ana practice ya usiku. Ya usiku. Eh. Sema ukweli, wewe ulikuwa kwa mapenzi. Kijana alifanya nini? Kijana alifanya hivi. Alizunguka sana. Oops. Mashariki mpaka coast. Akakutana na wazushi. Wana mwiza. Hey bro, unajua cheki hebu wekele hapo hivyo tena. Aje. Yu ni kubwa manze sijui hadi siwezi. Hey. Hey mapenzi, manze si tupostie tumuona kama wana. Gani? Kamwana tupostie kapo. Tupostie manze tuone ni nani. Tupostie siku. Sasa tunakugoja. Tukua nini? Nilizunguka sana. Hiyo ngoma nzamu. Nzamu. Mashariki mpaka. Ah unajua? Nyinyi ndo mnafahamu mbiana nyinyi. Mlitafuta, nenda pale. Tunatafuta na babe. Mlitafuta.